Tubadilishe uchumi, tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira kwanza. Tubadilishe uchumi, tuweke pesa kwa sako ya mama mboga na boda boda na hawa wafanyabiashara wadogo, wawache kusumbuliwa na shailo na wawache kusumbuliwa na fuliza. Hii nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na maponde, tutasaidia huyu mtu wa chini, ule ambaye hana kazi mpaka apate kazi, na yule biashara yake ni ndogo mpaka hiyo biashara ikue kubwa, na yule mkulima mpaka aweke pesa kwa mfuko. UDA! UDA! Mwisho. Hiyo vile vile nilikuja kuanzisha mwaka uliopita, na tutakamilisha kwa manufaa ya watoto wa Nyamira. Na tunasema lazima kuwe na shule ya ufundi na teknolojia kwa manufaa ya watoto wa hapa, wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio waungane na vijana wengine katika kupeleka maendeleo ya taifa letu mbele.